Senator, alikuwa katika ziara ya kutembelea vijana Taita Taveta County. Na katika hiyo ziara niliweza kumweleza, nikamwambia pia hapa Marungu usitusahau. Na mheshimiwa akanieleza, akaniambia sitasahau na nitakuja. Kuja yake ni leo, tumpigie makofi. Vile vile senator huyu ni mwalimu, amesomesha wengi. Na vile vile kwa sekunde moja tu kuna wanafunzi ambaye alienda alisomeshwa na mheshimiwa Senator Maruma, ako hapa na ameomba angalau amkumbushe na amsalimie. Yuko hapa Mr. Elvis? Elvis yuko? Yuko. Elvis? Elvis sio kama Elvis, tupigie makofi Elvis. Ameniambia alifundishwa na mheshimiwa Senator, kwa hivyo angependa kumpongeza mbele ya watu. Okay, watu wote mlio mahali hapa, kupitia kwa Honorable Senator Jonas Maruma, mko fiti? Okay.